yalonzeyo ompira gumuwe wao eliye mpira emidala minji nyo Champions League Finals timu ya Dortmund. Dortmund yeno yatuka ku finals agenda kusamba timu ya Madrid. Madrid bwe tugenda mpira kunongolo tukenda ogusi baba clients bafe nga batu wa prediction sebo mpira ogenda gusibotia nzanyenda kuko atamalili biri biri wadde malili ate atwadde ne correct score sende zili yawe mpitirivo omusajjo mwangu zwe simu ompira ogusibotia ampira ngera gusiba after time full time Madrid. After full time Madrid audio sente munji audio jikemedeke mbale sina jikewea na yewa ngira jikewea na yewa shuwa diru Madrid awala mweko mutete Madrid yeteko kuwa kakale sebo mpira ogusibotia zenye na kwa Dortmund. Hajai kwa fort and half time. Manyito yoshi bimba. Chengini nini. Hajai kwa smaiza na kwa ni ya guwa angula. Guwa angula. Usaji wa mani United mwa wa angula echi kopo uluwa ni mwale chisele echi wa ambe. Nyo naikale. Yosa Champions League Finals. Nguwa Madrid full time. Madrid. Temu ya mani. Okay. Ompiro gosi. Sewa nze na kwa Dortmund. Hei wakua Dortmund. Kana ngo no wani aina na kapa kulompira kuna yagua Dortmund inga guli ko odi 4.95. Ah, ona ina ujudi zine wata ugele yagua de Dortmund ate yasiba singo. Wangula sende meka, akapa kula kanuka wangula. Ok, wate kako sende zidi ya kuwa wangula. Sebo, kompira. Gwa anda. Gwa anda. Anda ya? Ya Madrid. Ya Madrid. Chida mbulunji. Anda. Sebo. 2.5. Ok. Gwate kamo. Mutoa levi, mutoa levi. Okay. Yes sir. Ni Dortmund. Kasiwa kwa katano. Bumpira kwa madui ni Dortmund. Abalimu kwa kupepa simpira mwangu. Wansonga. Bumba ina stars. Ni za Sancho jari. Aya kwa mwa Champions League. Ni yeye ni madui. Era kwa damu chesi. Ogu gogutia. Bumpira mna gugu mna gugu kama madui. Okay. Gugu. Okay. Ambassador. Omi kwa Alex Mhangi. Tuwe tradition kumpira kwa sebo. Mpira kwa mwenye kijengo la damu. Bona ba chilimani. Rabu na ba rinamu. Yes sir. First half, good enough for the grammar. Na ye full time, we go go the second half. Na good again, aku go mazungu angula. Okay, chitegeza half time, exi full time, mazungu yes. Angula. Half time, yes, Madrid. Ila ina kuata. Yes sir. Ito chensuri. Yes sir. Sisi la ugena ngu kebida. Full time, Madrid ya guangule. Guangula. Against na half time, full time, exi, stroke. Tukwa Madrid yeri kwa awe. Yeri kwa awe. Kato ya wewe ino guangula. Okay. Result season, I mean option is no zuna betting option is no. Website ya fe www.fortebet.org wangu lila kusimbi. Mo Champions League Finals weekend eno kuna ku Rome Cargo bacha ile Uganda bya fe bo watu gende ku website onyimire ompira ate masa weeks bidzoka tujja kuba empaka za Euro zo kuvena kuzomwezi nga 14 zijja kuba zitandika zo natu azibatira kwa da website ya fe www.fortebet.org sibaka popular ko lwa lero olinda jonna nyumba kulaka mu Fortebet tubasiwe de.